together with me is the County Director of Education, and this morning tumefanya mkutano pamoja na Deputy County Commissioners, Sub-County Directors of Education, Sub-County Police Commanders, TSC team, Sub-County Directors of Education, specifically kuangazia agenda ya serikali ya 100% transition from primary to secondary school. Katika hii county yetu ya Trans Nzoia, we are at 84.57% in terms of transition. Na hiyo ndio sababu kubwa imefanya tukutane hapa siku ya leo, so that tuweze kumount operation ya kutafuta hawa watoto wetu ambao wajaenda shule mahali popote wako. Kuna cases ambazo kutokana na statistics ambazo tuko nazo kutoka kwa hizo mashule ni kwamba watoto wengine hawako shule kwa sababu ya fees, na wengine hawako shule kwa sababu inakuwa suspected wameozwa mahali. Kuna wengine hawako shule eti wanafanya kazi. Ile instruction ambayo tumepatia team zetu za sub counties ni kwamba kuanzia leo kwa mount very serious operation katika sub locations, machifu wetu, manaibu wa chifu na SECs watahusika katika hii operation katika kila sublocation. Sababu mashule hizi, whether ni primary or ni secondary, ziko katika sublocations. So the chiefs watashikana pamoja na head teachers na principals in those sublocations, and because idadi ya watoto tuko nayo, majina yao tuko nayo, the children wote must be accounted for. Na hiyo ndiyo kazi ambayo tunataka kufanya. Kuanzia leo na kufikia mwisho wa wiki hii, tunatarajia kwamba tuwe tumefikisha 100%. Kuna changamoto ambayo tuko nayo upande wa Trans Nzoia East, sababu ya tunapakana na Marakwet na West Pokot. Tunataka kushirikiana na County Commissioners wa Marakwet na West Pokot kwa ile report ambayo tunawapata kwamba watoto wetu wengine wameelekea upande huo kwa sababu ya relatives wao wako nayo, and suspicion yetu ni kwamba wanaweza kuwa hata wameolewa kule. So hiyo collaboration tutakuwa nao na West Pokot na Elgeyo Marakwet County Commissioners na County Directors of Education. Na pia kuna changamoto kidogo ambao pia tuko nao upande wa Endebes, sababu wanapakana na Uganda, na tunapata ripoti kwamba kuna wazazi ambao wamerudi Uganda kwa sababu ya relatives wao. Tunataka kufuatilia tujue hao watoto walioenda Uganda ni wako shule ama ni nini wanaofanya. Na katika